Anaconda Show hosted by Anita Dave. Every single day. Hello, hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's a girl and a Dave. I hope guys mkopa. Pia mkopa, thank you for the love, for the support. Nafraya tena za AD. So guys, thank you for 114 subscribers guys. Na watu kadha wako juu, like juu 14, 42. So thank you very much for the love, for the support. Nafraya tena zaidi. Good, God our breath. Sindio? Mimi nawapenda sana. Sijui kama mnajuanga nawapenda. Mimi mnaweza kuwa mkiona oh Anita na kuanga na roho baya, sijio Anita. Lakini mimi nawapendanga sana, tena sana. Imagine hata hiyo idea kukuja kupe mafans wa Sini Dave credit. Nilimwambia juu mafans kuwaita wote uwezi manage, nikamwambia pe watu credit. Sasa na mimi niko hapa. Niwaambia mnifikisha 200 subscribers. Na mkinifikisha tukibaba gari na mimi nakuja na idea yangu. Na mimi najua kenye nitawapea nyinyi mafans wangu, si ndio? So, thank you very much. I hope mmenisikia. Mimi nitawasikia kwa comment, nisome comments zenyu zote. But I'm so happy. So today is another day, guys. Niko na mgeni hapa kwa Anaconda Show and kuna kitu ingine ni introduce kwa you my fans jana. Mtaiona either kesho ama kesho kutwa nitaiupload. Na mniambie kama mnataka pia tufanyange hivyo. Cause pia unaweza kosa current menye mekutafuta mambo na Anaconda Show tracking whatever whatever. Na lazima ujitume, si ndio? So kuna kenye nitaupload kesho, mniambie kenye venye itakuwa. Ama niko sawa ufanya hivyo ama mnataka ni stick tu kwa Anaconda Show, si ndio? So lazima tusaidiane kwa my idea, si ndio? So guys, niko na mgeni hapa kwa Anaconda Show. Nataka sasa nimkaribisha aweze kutuambia majina yake, atuambie shida iko wapi, tujue kama tunasaidia ama itakuwa aje. Karibu sana mgeni wetu. How are you? I'm fine. You're fine? Yeah. Majina yako tuanze hapo. Naitwa Sweet Killer. Sweet Killer. Yeah. Sweet Killer. Yes, yeah, Sweet Killer. Tuendelee. Umenitafuta, umenipata, nikakwambia tupatane hapa siku ya leo. Ningetaka unieleze umenitafuta juu ya nini haswa? Well, nimekutafuta juu bibi wangu nimekuwa nikimpigia simu kwa days kadhaa. Tunakuwa tukipanga to meet but hakuji. Nampigia for a while. Sometimes nikimwona it's like anani snob, so nikamwa nikutafute ndo at least nisaidie kumtafuta tuone kama wewe anaweza kusikiza. Jumia anisikizi, nimetry on my best. Na bado anisikizi. So maana nikakutafuta. Sasa ningetaka unieleze bebu wako kiaje juu kuna kuvenye umeelezea na venye ulikuwa umeniguzia hazipelekani. Okay. Explain vizuri. Venye ulikuwa umeniambia. Guys, huyu ana date kama mimi. Ni kama tuna date. Basi mimi kuna mwenye ana date kama mimi. Sitaki kuiweka ni mambo na rili, sitaki juu mimi sijui ni wao wanajua kenye wanafanya, si ndio? So babe wake ni dem kama mimi guys. Alikuwa amenielezea. Naona ni kama anaogopa, sijui shida ni nini. So, madam, Jesus, Sweet Killer, hebu nikuite na jina yenye umenipea. Sweet Killer, nikuulize swali. Ulinitafuta ukaniambia mambo na shida zenye umekuwa nazo, mmekuwa mkiongea na yeye and hakusikii. Hakusikii. Ni kutoka ametoka kwako akaenda kujikarisha ama hata mko mmeoana? Tulikuwa tumeoana, tulikuwa tumekaa pamoja. Lakini alitoka kaenda kujikalisha place nyingine. Nini nilikuwa imeleta hii maishida yote ya kukuja kukanisha alafu anatoka? Na hizi tu mwishimwishi tu kidogo kidogo zinafanyikanga. Okay. Hata tusiseme ni gani. Kwa nini usiseme kamoja?
Wewe ulikuwa na makosa. Hmm? Kila mtu alikuwa na makosa. Mm-hmm. Yeah. Nabona mkamua kudate. Kudate nyinyi wawili venye muko. Unajua roho ikiona macho ikiona kitu roho ipende ishapenda. Eh? Mm-hmm. Ama ni mara mbili. Kwa zile vitu. Ah, mimi si mara mbili, mimi ni mara moja. Mara moja. Uko kijana mko mimi. Ama yeye tuachane nayo. Tuachane nayo. Okay. Sawa basi. Kitu kingine ningetaka kuambia na unijibu. Yaani uniambie na unijibu. Kuna mahali ulinielezea ukaniambia ni press hadi unajua yenye alihamia. So that means mmekuwa mkiongea na yeye hadi akakuelezea point. Mmefika point ya kuelezeana bahali alihamia. Ni kweli jamaa alikudanganya. Ushai confirm ukajua huko ndiko anakaanga? Eh, nishai confirm. Mhm. Eh. So anakaanga huko? Eh, anakaanga huko. Na sasa unataka tuende tumuende muweze kuongea na murudiane? Eh, turudiane. Okay. Yeah. Haya. Tutaki kuniambia nani alikuwa na makosa nyinyi wawili. Mimi sasa nashindwa nitafanyaje, cause unajua pia unafaa kuniambia unielezee. Oh, Anita, sikatai nilikuwa na makosa, sikatai yeye alikuwa na makosa. Alifanya hivi na hivi, but hiyo iliisha. Unajua tunaweza fika hapo aanze kuniuliza, "Oh, wewe umeletwa hapa, umeambiwa nimefanya nini?" Unaona? Eh, sasa unafaa kuniambia kosa kamoja. Makosa kubwa ilikuwa pande yake. Akatelanza kuteta siji. Ati I feel comfortable sijui ati anataka madik. Sanaona saa sisi hapo. Ah, anataka kuhamia side nyingine. Anataka kuhamia side nyingine. Na yeye utaki. Mimi sitaki. Singemrelease baada ya mwingine. Singemrelease nilikuwa nampenda. Okay. Situfanya hivi guys kuliko kwa this time. Twende tuwapatie huyo dem wake. Pia mimi nimjue. Tuone kama wataweza kurudiana. Na sasa niwaulize, mbona mna behaving hivyo juu? Ai, mkihitaji watoto mtatoa watoto wapi? Na watoto? Watoto wanakujanga na Mungu. Wanakujanga na Mungu. Sawa basi, tunaendaje? Twende hivi. Oh, hivi. Yeah. Sawa, twende unionyeshe basi. So guys, excuse natembea. Sana. So, maswali ya kuuliza watu inakosekananga jameni. Wewe muulize mambo na mtoto. Hako na watoto wangapi? Eh, hawezi uliza. Sasa unauliza nini? Watoa wapi? Maybe wamekuwa wamenunua. But kitu kingine ningetaka mniambie, uniambie mmedate for how long na yeye. Eh, could you say tumedate for a while? Sema tumedate like 6 months hapo. 6 months. Ai. Six months. Ni poa. Huko kuna madogi zingine mbaya. Ai, ana kama masoja. Ni masoja huko. Masoja huko. Ah, sawa, saka iwe sawa hizo guza juu wananiona hapa. Eh, wananijui. Basi huko ni mbali. Mbali, lakini sio sana vile. Sio sana vile. Lakini kwa sisi wao tumezoea. Tunaona karibu kama alimtoa kanyanga 2-3 amefika. Anafika. Yeah. Twede, sinio? Yeah. Leo, mmoja fana kuja hapa. Haweza kutufanya nini? Kutufanya nini? Kutusaidia pia, tusaidia wengine, sinio? Mkamu siku moja tufanya content na nyinyi. Nikipigiwa niambiwa ni Kayole tunaenda. Na nyinyi mnakuwa na mimi. Tunaanza safari. Hey! Waza kuna mmoja atapata kidhani. Karanchi kana kuliango karanchi juu kamefika tunakula lunch. Eh? Saa hii wabe ni saa ngapi? Hata tujakula saa 8:27. Sijakula lunch. Kutoka hapo kuna press naenda pia. Eh? Sapa ndio inakuwa nini? Sapa ndio inakuwa lunch ndio inakuwa sapa. Sapa ndio inakuwa yani lunch inaenda kwa sapa. Twende tu, twende tu. Karibu kufika. Hivi tu. Hivi tu vile tunaenda. Distance tumebakisha sio kubwa. Steps. Ufike. Ufike. Yeah. Okay.
Tukifika uniambie. Unajua mimi sijui kwenye tunaenda. Wako ni nakaa side gani? Na huko chini? Mimi nakaa hiyo pale huko chini. Au kwenye tumetoka? Naingia tunaingia huko. Oh, huko. Mimi huyo anakimbia. Nani huyo? Huyo ni manzi yangu. Huyo ni mazako? Kwani amestuka kukuona? Huyo ni bibi wangu. Anaonekana amestuka sana. Amestuka kwa nini? Kuniona ako atarajia ni kama anakuja huku, niko na wageni. Kuna wageni. Ameingia wapi? Tumeona ameingia huku. Nini? Hebu tuzimie movie. Nini unafanya? Mbona umetupotea? Tuzimie redio, tuzimie redio. Sini kwako, siuzime kile kitu. Hivyo. Nataka kujua mbona umetuona ukapotea? Sijapotea, ni venye sasa nyumba ilikuwa inakaa vibaya. Sasa umeyaliji nini hizo dakika? Hakuna. Nini hiyo unatoa? Ni nguo yangu. Kuna hakika hiyo ni nguo yako? Hata nione. Sanga huku. Ndio hiyo ni. Aya. Babe. Hizi nguo ya mwanaume? Hata siku na kofia hapo. Hii nguo ya mwanaume, si ndio? Hii ni kofia. Si kwa si yako. Unafanya nini kwa kofia ya mwanaume? Yes, ni ile yako beba. Yangu, sina kofia, yangu ndio iko kichwa, sina kofia kama hii. Sasa na manguo yake haiko huku. Surprise second hand. Hii kofia hiyo ni kama ya mwanaume hii. Tangu lini alikuweza kuniboya kofia? Babe, sasa ilikuwa. Bora umetuona ukapotea. Surprise, kama kuna mtu umeficha huko. Surprise, mbona sijui chama anapatiwa siku ya kesho aliyo. Siku anajua unakuja babe. Uko unajua nini? Hakuwa na Hapo sasa kwanza nitafuta yule mwanaume umemficha wapi huku? Sijaficha mtu babe. Umemficha, umemficha wapi huku kwanza? Na wewe ni mko na unakunya bangi ama ni sigari ama ni nini? Yule mtu umemficha wapi huku kwanza? Unaona kwanza mwanaume huku? Babe, hiyo ni. Hako kwa kitanda kuna mtu. Sisi hapa anga huko. Kwa kitanda. Aya, kuna mtu. Na mbona ameficha? Nani? Wewe umpei kitu fiti, unaona? Umpei kitu fiti. Hebu ndio kabaya guru. Mimi ndio nampea kitu fiti. Wewe ndio usinikuze mama, usinikuze. Ni nini una kama kama hata kifanya mama nyumba. Una nani? Bebe usisikie baba. Wewe unataka kunirusha. Wewe umekaa naye mara ngapi? Ushaona kuna mambo ya mimi ndio. Wangu ni nini? Sema niambie huko niko wake. Siku niko wake. Usiniambie. Hebu achana naye. Ni nani bebu ni nani kwanza? Ni nani tena? Uni nani? Bebu kwa. Niko mpole nini? Niko mpole nini? Nakuri nitakuchafua hadi wewe. Nakuchafua. Achilie ni nini? Nini unaguza mtu wangu? Hadi kani kwa kwake? Wewe ndio nani kwanza? Wewe ni nani? Mbona mami? Ai wewe unaona niambiaga una mtu ni nini mbaya? Wewe unamwambia una mtu si? Eh, namsikiza mama. Unamwambia una mtu si? Mimi kwanza ndio ukiwa huko. Wewe ni nani? Huyu ni nani? Una mzee wangu. Si uliniambia uko solo hadi wewe? Hapana. Eh, wewe hadi wewe inaonekana uko na mchezo mani. Ni nini? Sasa unamuuliza na mimi kwa hapa. Usinipigie mama. Unaambia nani? Usinipigie mama. Hebu kwa hapa. Wanza bro. Unataka nani? Wewe unataka nani kwa kile mimi na wewe? Unamshika mtu sababu unajua. Wewe songa, wewe songa. Hadi wewe songa. Wewe songa mama. Sasa tulie basi niwaambie. Mwachilie. Tulieni basi niwaambie basi. Mwachilie mami. Mwachilie. Huyu si avaye guo. Nini anafanya kwa yeye bila guo? Mwachilie. Bana. Sio nini, mimi niko kwake, ameniambia huku ni kwake. Na mimi ni mtu wake. Sawa, sinielezee huyu ni nani? Hadi mnatuma sisi kufunza. Hapana, bora ukisimpeleka kwako. Wala kutoka mwanamke akabora umuite kwako. Hapana, hadi nyinyi mnaelewa ikikuja, mnamalizia tu kwenye mko karibu, unaona? Na huko ndio tuko karibu.
si ati sina kwangu. Wewe inaonekana adiwe mambo yako sipo. Huyu ni nani? Usiniambia kama una mtu. Ni ex. Ati yeye kitu gani? Tulia. Tulia usipigane. Wewe songa wewe. Tulia weka umbe. Unakungiria unasikia? Weka umsatisfy. Mimi nampea feed. Ya koshole kidole yangu ile ndambea mguno na banga. Na mbona ananitafuta? Hadi wewe zijiangalia, tebu jichekelee kwanza. Unaambia nani? Eh, wewe na uni nani? Nasita kuuliza tena. Nasanga, wanda vile ni mrabu. Nataka nani hapa? Acha iishe, si ungewaja chukue. Wasanga, wanda ni pia ni mataka hapa. Shabu, sanga huko, ewe. Natafuta, sasa una... Unatafuta nini? Iyo kitu, sasa unaona, babe. Haraka, haraka, sipati kenye ninataka. Kwako. Uliko meniambia? Hapana. Uliko meniambia, wewe? Abu kupita na huku toka likune, ee. Uliko meniambia? Ebu achana, wewe ni usinipigie mama mani, hadi kaa. Unaambia nani wewe? Ebu kwanza ngoje. Sasa wewe mwanangu mzima anakuja kuleta kwa. Usinishike. Kwani ukimpeleka kwa. Usinishike, usiniita babe. Mashida. Mashida za nini? Kwani umekaa sana na kiu? Umeondoka na watu kwa na mama ami? Katana na kiu. Umetafuta? Mimi sina kitu, mimi sahi juu. Aya wewe ulikuwa hapa ukule utoke. Mimi nilikuwa ni kule. Usinishike hata anga huko. Usinishike. Mimi hadi si mapenzi. Mimi nikusaidia kwa zenye huyo ameshinda. Unaona? Sasa nimeona eh hey, hadi una nigeuzi niite hadi babe kwanza hadi wewe. Huyu ni nani? Sasa umeamruka na saa hii tu. Hata ndipo na shida namrukia nini? Hapana, mimi nilikuwa tu nikumshughulikia story na hii. Hadi na nani shamshughulikia? Sawa kesi ni kwa kwako wewe bua mua unataka huyo mama. Unashughulikiwa na kidole moja kala kama ukamsho kala. Hakuna kitu tumefanya haki. Hakuna kitu tumefanya. Huyu ni mjinga anakudanganyikia. Huyo anasema alikuwa amekuja kukushughulikia. Anasema ndio shamshughulikia. Nilikuwa yani ni leo tu sijifanya kitu kama hiyo tena. Leo tu nina kitu kingi naenda jua aje eh. Mbona unaweka tuona? Kwa hivyo ulikuwa unakuja kumwambia kujificha chini. Hapana siku. Ukatuona ukakimbia huku. Na umejaribu. Imetoshea hapa buda. Bana usikini nilikuwa ndani hadi nilikuwa naongoja mzee kumbe hadi nikadema. Sasa wewe hii mimi niko hapa. Babe. Tulia mwana. Nikae hivi. Usiwe. Nini mwana? Sikuwa mpole. Eka hizi vitu zako juu tukuone vizuri. Sina shida hapo ukilingalinga. Unalinga nini? Kama ameshindwa na kazi, ameshindwa na kazi. Mimi ndio nasaidia kazi. Usijia kazi na kanju kagamu kanju lisa yu kadawa hivyo. Unaambia na uvaa nini? Unapiga juu. Unakaribia dina kwa pa makazi na mwingine. Usinikuza mama. Haya. Api mcha kwa mama. Usinikuza. Kama mama wewe, wewe unashindwa na kazi. Kazi ni kula bana huku. Niachilie. Mimi sasa huko, mimi sipigangi wanawake. Na bro tebua ndoa huyu. Bro, hata wewe unakuja aje kwa baba. Usinita babe, usinishika. Bana, hadi wewe. Hata ungeli ungelipa nini keja huko. Bana, hadi nikuulize tu hadi wewe kiitiwa kitu. Usinishika, usinishika mimi. Pole basi. Babe. Usinishika. Babe. Hebu chaguo nataka nani hapa. Hata nyamaza, si ulikuwa umekuja kunishughulikia usonge huko. Usinishika, simama huko. Na si bora umemruka. Si unamruka? Bana, mimi kitu ilikuwa tu kumelewana tu. Mimi namshughulikianga. Hadi umekuja tu kujua leo. Si leo. Umesikia namshughulikianga. Na wewe unasema ni mara ya kwanza. Beba na kudanganya basi. Wewe siongee ukweli. Akibebe ni leo tu pole. Mimi nakujanga tu huko. Ndio maana naona leo ndio umetupata. Ndio nimejificha. Kaa sio hivyo. Hadi kitu ingeendelea. Hapana beba majificha kwa nini? Mimi nadhani yako na bazenga. Mimi sikuwa naongojea timu demo hapa. Kumbe hadi ni mdemu. Wewe na wewe. Wali unatakaga vitu zote mani. Siwe nyamaza. Nusi niita babe. Nusi niita. Abu chagua. Katia huyu na mimi. Nani unataka? Siwe nyamaza. Se chagua mbio mbio. Ni mambo iishe. Sasa wewe unaacha ule mwingine muna. Yani anaona makosa yake na uno na makosa yako. Munarudiana. Unakosa kuruwe fanya nini kurudi kwako. Si mulikuwa murudiane. Na sasa alafu kaenda aje? Lakini makosa alifanya angesamehewa hataka hivyo. Lakini mbona ukambua kunini? Kuficha ule mwingine. Si ungekuja umwambie mimi nimeachana na wewe sitaki hiyo jeda yako. Ndivyo urudi kwa nani? Kwa huyu. Umesikia mwenyewe ameanza kukuruka. Anakuruka. Raif. Usiniangalie hapa na huruma, ni wangae mani.
Kuna natubebaga aje hadi wewe mali. Wewe nyamaza. Ulikuwa umekuja kunishughulikia na umemaliza kazi yako, nyamaza. Babe. Mimi hadi naweza kuachanisha wewe. Hadi sasa hii ni mambo gani? Mambo gani hiyo? Uko na vijana, uko na wasichana. Kwa hiyo unatakaga nini? Zote. Babe, akipole. Sitarudia tena. Unamuita babe nikiwa hapa wewe. Wewe kwanza wewe. We buso, hebu tumalize hii maneno ama nyinyi wote niwashikanishe hapa kwanza. Hebu niwaache. Wale mnadhania mtafanya nini? Ati we buko kwanza songa huko. Unakanisha hapa. Wewe huyu manzi ameni. Mimi niwa siku zake mademu. Wewe bila nikaanisha hapa. Unakanisha hapa wewe. Unafanya hii dola hii ndogo hivyo. Tuzipiki na bila nampea kipu fiti. Wewe umeshindwa na kazi kulambana lambana. Wewe bro unaanza kuongea vibaya. Sasa nyinyi wawili mnaweza saidiana aje? Kusaidiana mtasaidiana aje? Hadi na nyonga. Bali ni mwanaume, yani mwanaume. Unafanya mwanaume mwanaume. Ni mwanaume na una eh. Wewe usinishike. Hadi ni mwanaume, hadi unakushughulia wewe. Hadi achunguliwe. Achunguliwe huyu. Unakuja kwa nyumba za mademu wewe. Unakuja aje? Bro, hadi wewe unalea hii mambo bro. Unaendaga hii. Sasa wewe unaita babe gani? Na wacha ni babe wako hapa. Kwa nini mabebu ni wangapi hapa? Hebu maliza hii mambo ama tukuite na wewe. Babe unajua sasa like okay. Ni babe gani unaita hapa? Nataka kujua ni gani, ni gani. Wewe huko unaita mwanani wewe, hadi kujua jina. Wewe unaita mwanani huyu. Sina jina. Wewe si mwanaume mwenzako. Uliza mwanaume mwenzako jina. Babe, unanipea love fiti lakini sasa sipati kenye ninataka. Nini unataka yenye sina? Kenya uko nayo si kenye uko nayo. Sijawe ya Kenya uko nayo. Nimeelewa. Hiyo kenye nilikuwa natafuta kwake hauna, lakini love unanipea love yenye nafaa. So like babe, pole, sitarudia tena. Wewe ukijia kwake huko unajua nini kenye unaendea kwake. Hii ilikuwa by mistake. Haijai happened tena. Haijai happened tena. Mara ngapi nimekuja huku? Kwani unataka kudanganyana? Mimi hapa juzi. Simesema tuseme ukweli. Mimi huku sijakuja mara. Acha hadi nikuambie. Mimi na confirm mingi hii kitu. Unaona? Wewe ni vile ujai juu. Unaona? Sasa wewe ni utuambie, uchague mara moja. Mimi sitakuwa hadi mimi natumiwa hivi. Unaona aibu umeniletea hapa, napata hadi kwako na mwanaume mzima anaingia chini ya kitanda. Pole. Hadi mamori wangu akaweza sikia nilikuwa chini ya kitanda. Hii ni mambo gani? Je, hii mapenzi yako? Wewe kwanza wewe unanitumia sana mkiwa na haka kama mwanaume mwenzako hapa. Hadi akasika demu. Wewe sasa tumetumia aje? Mimi unafanya hadi naingia chini ya bed. Kila sana kuja hapo tu unanichocha I love you. I love you. Huku feel at home. Ati nini huku ni kwangu? At home ni kwa nyumba ya mwanamke. Hivyo si ndio mimi kana nimeambiwa ni feel at home, mimi na feel at home. Mimi sitambuagi mambo mingi. Sasa wewe mimi umekuwa ukiinvestia gedha. Acha tu nikuaje, hebu chagua wewe. Na kupotezea wakati. Chagua mtu mmoja hata mambo. Wewe ndio nimejua nilikuwa nakunini wakati. Maliza maneno, chagua useme ni huyu ama huyu ama di. Ndio mbio tunaisha. Uliza sauti, mimi ndio mwanaume hapa sawa. Unaambia nani? Mimi ndio mwanaume. Naona. Unasikia zile za unda. Wewe unataka kukula kibari msichana wewe. Wewe. Wewe na dai hiyo bro. Wewe. Huyu anita unda mweka chini huyu. Acha tu nikuache. Wewe. Uko na bahati sana. Wewe ni basi kuzaki mademu. Umekula kisma. Nani mkobe ni demu? Unamwita demu? Lakini hata yeye bro unajua unaweza pigwa. Tuseme ati ndio uko kwa yenyewe. Haya bana. Sasa kama huyu ndio ana provide. Mimi sijakataa. Lakini hadi kama ni wewe brother. Unakuja tu unashughulikia na unaenda. Unaona? Mimi huyu ameishi kunidanganya yeye ni independent. Unaona? Hivyo ndo ananitachaga hapa. Na si mwanaye akienda kazi. Lakini mimi nilikuwa na shuku, lakini mimi nakushughulikia juu bado kuna vile mimi bado nakupe. Unaona? Na ulinidanganyaga wewe ni independent ati unajilipia keja. Ati huku ni kwako. Nani amekwambia ananilipia? Sasa ulikuwa unataka to move in. Unataka kumdanganya. Niseme kila kitu. Ulikuwa unataka to move in. Sasa kwani unatoboka zote? Nasema kila kitu. By the way, wewe kwanza wewe nikuchezea unachezewa. Hapa hakuna mapenzi. Hadi ningekuwa wewe. Wewe hizo 6 months ulikuwa unakusana mimi. Hizo 6 months. Hebu acha na wewe. Unataka kuni wewe usiati umpige man. Tulia. Ndamchafua. Tulia, tulia, tulia. Bro, acha. Tulia man. Acha. Usinipige hadi mimi. Yeye bado ni mama wa mimi, unaona? Simguze. Eh. Watu wako na 6 months huko ndio pala. Si ndio kuja huko. Simwambie ni mimi. Watu ni, watu ni. Chana. Ni nini? Simenipata na yeye. Yaani wewe madam
unafanya kile unafanya ni uko na makosa na unajua ni makosa unafanya. Lakini ukifika hapo kienda kugonga una shout. Eh? Ni umekula pesa ya wenyewe. Buchagua, ebuka hapa hapa utaguzwa, ebuchagua, nataka mimi ama huyu. Decide haraka, tuko na haraka, kazi haraka. Ya kufanya. Juu wewe mbona utoke kwa huyu? Yes, sikatai, nasikia ukimsema huyu kinye kwa nacho huyu hana. Sikatai. Mimi si ati nilikuwa napenda, nilikuwa nataka tudo yake. Alafu naona sasa kenye ninapata kwa huyu si kenye ninapata kwa huyu. Wewe bado wewe hadi kana nakupenda hii kichwa yako. Babe. Nafai angalie mani. Wewe umesikia utakikana. Unaacha kidogo kinipoint hapa. Utakikana. Wewe kazi yako tu ni kutumiwa na mado. Wewe ni mtoto wa dozi. Kusinda hapa tu nikimwagilia wasichana wenyewe. Hapa sasa gani kuna acha kuna vitu vimefed huko na niliingia. Kataa lakini na perform. Na perform nini? Na perform unaona? Lord nikaza kwa maiti siwezi kutia match wewe. Mimi ama huyu ama niende by the way. Aduna niharibia masaa hapa. Kuta shinda hapa. Chagua. Naacha kumshika. Musi nishike. Usame mbio mbio kwa unadai. Unadai mimi ama huyu. Sasa unatoa. Musi nishike. Unatoa doi gani? To decide once. Ama waonge. Kwa kama ni huyu wa kuperform ama ni huyu wa mado. Ama wata wanazo siku hizi. Ndio ndio. Nisongee kitu tu mkae mkeo wawili. Ati wawili. Hakuna wawili. Wewe hadi umeona taifa ikiongozwa na president wawili. Kweli ni mambo gani unaleta hapa? Ni deputy. Si ndio deputy? So deputy ni nani hapa? Huyu. Ah, oh, sasa mimi ndio nimekuwa kinibeba ufala eh. So unajua sasa wewe ni wakuni. Nini lakini sasa huyu anani provide kenye ninataka nikitaka ananipea lakini mimi sasa na kunitengeneza. Ah, ndio mchezo iko hapa eh. Si ati ni mchezo, si ati nakulipanga jeu. Kila sama hadi ah, pesa zangu ndio nenda kumlipa nazo, si ndio? Napata pesa nenda kumlipa nazo jeu yuko kazi. Nilipa na zangu. Bora bora nini? Mwanaume nini? Unakula dozo zangu, unapata dozo zangu, unaanza hapa kusema ati. Dozo zangu kwanza. Zako gani kula kama utafanya dozo na upatie na unaenda na unapatia, si ndio? Panya aje hapa dia kuna mambo ya madeputy, chagua mtu mmoja. Mimi sitakuwa nafanya hii kazi nusu nusu hapa. Ni useme ni huyu ama ni huyu. Mara moja ama ni kuchangamkia kibare sasa. Wewe kwanza wewe bare nitakuwekelea hapa wewe. Wewe. Hebu chagua haraka haraka. Mimi sichezi. Huyu ama mimi? Unasikia hivi bro? Mimi nasikia vibaya juu. Hadi atufai kuwa wawili kwa hii mambo. Hii mambo inataka mtu mmoja. Hadi usafi. Sasa wewe nikikicheki kichele unaniambia tu saa yote una. Unaniambia kati wewe ni msafi, msafi mwili, msafi nyumba. Si usafi bado ni. Unaona unaona uchafu wapi hapa? Bana nasema wewe nikipitisha kichele unanipeanga. Wewe sipokuwa tu kuja hapa kunishughulikia. Bebe basi. Mtu afanyaje? Nisamehe. Mimi sikusamehe na mimi simuita bebe. Hebu alipe simu zao wakiwa wawili. Teke teke. Mimi sasa si niwatolea aje simu yangu mimi. Nipeni simu zenu mkiwa wawili. Yangu hata sijui kwenye iko. Nipeni simu zenyu mkiwa kwa mimi. Mpatiana simu zenyu mbio mbio tunaisha. Utafanya nini Caspian? Bro sinaongesha na kiburi. Wewe na kama mama wewe nakwambia wewe. Unakwambia kinyo kidig dola yani wacha shilo kini point point nayo hapa. Wewe. Wewe. Unalianza tena sasa hivi wewe ndio. Nikwambia siku wewe kwa na bahati siku zangu mademu wewe. Bila nda kufanyia. Leta. Bado unatoa dikofi hiyo unanikosea heshima, si ndio? Nakwambia mimi ndio mzee hapa, unaona mwezi. Mzee nini? Unadeliti nini huyu? Unataka kudeliti nini? Sijadeliti kitu. Na nini? Sana simu. Nipe simu yako bro. Ah, mimi yangu sipeani. Eh. Hiyo simu iko inachaja hapo hiyo inalia lia mnafinya hapo ni ya nani? Sijui ni ya nani. Ingine ya bro, hebu acha nani. Leta hiyo simu. Bro, unataka usimpe. Usimpe. Bro, onja, ngoja hii mambo tu. Bro, leta simu ya mimi. Nipe hii simu. Tulia hapo. Acha hii zamani. Nini maana? Bro, hadi unaona hiyo neno maana. Tulia. Wewe unakuja kwa demo hadi unaingia huku hivi aje hata. Usiniita hapa chini. Kaeni chini. Stay tuned guys. Tusantaze simu.